professional. Ona nataka nikuchape kitu kingine safi. Kitu smart. Kitu smart. Ona kuna pika hivi. Alafu kuna pika hivi. Alafu kuna pika hivi. Alafu ona kuna pika hivi. Kama nikupika kitu safi kabisa. Hiyo inaitwa global. Sawa sawa. Mimi professional. Mimi professional ya nini? Ya photography. Haya. Mama hapo hivi. Aya, kaa hivi. Ipo sasa. Aya, weka ipika naye mwanamke. Ipo, aya. Aya, sasa. Tunataka tumulike ndevu, sawa sawa? Ndevu. Aya. Tafuta kabisa. Haya, safi. Unaona imetoka safi? Haya, ona. Ona vile imetoka. Unaona iko sawa? Smart. Smart. Unaona? Yaani hiyo ni technique. Imetoka United Kingdom. Mambo ya tatizo. Unaona sasa? Haya, number 2. Unaona hii? Hii ni ya kufanya kuzoom. Hii ni ya kuzoom. Alafu sasa unaona imekuja. Unaona ni very good. Ambia wasito. Iko rada. Iko rada. Photography. Hatari. Eriko artist. Eriko artist. Yeah. Yeah. Karibu tena. Inde chevarma. Asante sana. Haya.